I want to tell you, gentlemen, huyu kijana ambaye anadanganya nyinyi alisaliwa 1966 December. Mimi 1966 nilikuwa natoka nimemaliza form 4. Na wakati watoto wa form 4 tulikuwa wazee. Now after 6 months on 2nd of June 1967 nikaandikwa. When you are 6 months old, if I would have met the mother, I would have been the father. Child. Wale wako karibu na William Samoei Ruto. Kule sehemu za Sugoi wakate miti. Isiwe karibu kwa ajili tarehe 9 usubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa. Na huyo mtoto atajinyonga. Wakate miti!